utukufu una mungu juu mbinguni mpendwa msikilizaji nina kusalimu katika jina la yesu kristo jina linalopita kila jina kutoka studio za okoa fm radio 16.3 redio inayokutangazia kutoka mjini morogoro tanzania katika kipindi cha neno la mungu kinachoitwa taa ya miguu tuombe mtakatifu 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 bwana mungu wa majeshi wewe umetukuzwa na ni mkuu juu ya vitu vyote utajiri na heshima hutoka kwako wewe nawe unatawala juu ya vyote na mkononi mwako mna uweza na nguvu tena mkononi mwako kuna kuwatukuza na kuwawezesha wote mungu wetu twa kushukuru na kulisifu jina lako tukufu wakati huu ambapo umetuandalia neno lako la uzima kupitia taa ya miguu mamlaka ina wewe bwana milele na milele amina mpendwa msikilizaji hii ni taa ya miguu kipindi ambacho huratibiwa na huduma ya World yenye makao yake makuu mispa nyumba ya sala kwa mataifa yote sanga sanga morogoro tanzania kipindi hiki kinakuwa hewani mara mbili kwa wiki ijumaa na jumatatu saa tatu asubuhi mpaka saa 4 asubuhi na marudio yake husikiwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 ya usiku lakini pia kunakuwa na kipindi kingine cha taa ya miguu siku za jumamosi saa tatu asubuhi mpaka saa 4 asubuhi ambapo unaweza ukasikia marudio ya somo lolote ambalo lilikwisha kufundishwa siku za nyuma kwa hiyo unaweza ukapata taa ya miguu siku za jumatatu kwa muda kutajia ijumaa na jumamosi lakini pia unaweza ukapata masomo haya kwa njia ya YouTube. unaingia YouTube unaandika taa ya miguu na utaweza kupata masomo haya utukufu una mungu juu mbinguni nitoe angalizo kwa wasikilizaji wa taa ya miguu kwamba unapokuta siku na wakati mwafa kipindi cha taa ya miguu hakisikiki labda katikupitia redio yako tafadhali usinitafute mimi mimi nami ni mteja wa redio <laughs> mimi ni mteja wa redio mimi sio msemaji wa redio kwa unapoona kipindi hakipo hewani usiniulize mimi iulize redio ninakupa namba ya kufanya maulizo endapo kipindi hukukipata huku, huku hewani iulize redio mimi sio msemaji wa redio na unaweza kuwasiliana na redio okoa kwa namba si 81465 kwa mawasiliano na redio coa ikiwa kipindi hukukisikia hewani au hukukipata wasiliana kwa namba s768 581465 shujaa wa msalaba ainuliwe uh, katika studio hizi ni naye msimamizi wa kipindi mwinjilisti godifrey bakuza na mimi utakaye kuwa naye hewani ni sabina gereja kwa pamoja tunakualika katika somo la taa ya miguu la siku ya leo linalosema ijue nguvu ya agano aleluya ijue nguvu ya agano tunapoishi katika maisha haya mara nyingi tumekuwa tuki <laughs> nitumie neno kupepetwa maana hata yesu alimwambia alimwambia petro kwamba shetani amejiandaa kuwapepeta kama ngano kuna wakati tunaona maisha ya dunia hii yakitupepeta hatuelewi tunaenda kushoto au kulia marazo changamoto lakini unakuta mara nyingi tuna tunapepeteka kwa sababu hatujajua agano na mungu katika hilo eneo linalotupepeta agano na mungu likoje haleluya tunajua kwamba mungu ni mungu wa maagano haleluya lakini watu wengi hawajui maagano mbalimbali mbali ambayo mungu ameagana nao kwa kupitia neno lake na inatia moyo na fariji tunaposoma katika maandiko matakatifu ya kwamba huyu mungu ni mungu anayeshika maagano ko kama kuna agano lolote amelifanya na wewe katika neno lake au uh, anaweza kawa amefanya agano na wewe katika neno uh, lililoandikwa katika bibilia ambayo tunasema ni logos lakini pia mungu bado anaongea mpaka sasa anasema mpaka sasa anaweza akafanya agano na wewe kwa neno linaloitwa rema yani neno la sauti ya kusikika moja kwa moja akakwambia kitu likawa ni nini ni agano haleluya kwa hiyo wengi hawajui nguvu ya agano sio tu hawajui nguvu ya agano hawajui hata mungu ameweka agano gani katika eneo gani na ndio maana nimesema tunajikuta maisha yanatupepeta yanatuhangaisha yanatufanya tuwe na simanzi na kusononeka kumbe ni kiasi cha kuzingatia nini agano ambalo mungu amelisema katika hilo eneo utukufu una mungu juu mbinguni kwa hiyo leo taa ya miguu roho mtakatifu izungumze kwa habari ya nguvu ya agano somo letu litajikita katika maandiko yafuatayo zaburi 89 mstari wa 34. zaburi 89 mstari wa34 mungu anasema hivi mimi sitaliharifu agano langu sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu huyu ni mungu anazungumza agano lolote aliloliweka na wewe agano lolote alilolifanya na mwanadamu hawezi kuliharifu na unakuta hapa sifa ya agano inawekwa katika maneno agano linakuwa katika maneno ndio maana anasema sitaliharifu agano langu sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu kwa habari ya mungu kuapa kwamba hauwezi kubadili neno lililotoka kinwa eh, midomoni mwake tunaikuta pia katika isaya kitabu cha isaya sura ile 55 na tano mstari wa kumi na wa kumi na moja isaya 55 na tano mstari wa kumi na wa kumi na moja mungu anasema maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni wala hairudi huko bali huinywesha ardhe na kuzalisha na kuichipuza ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula Kuminamoja, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure bali litatimiza mapenzi yangu nalo litafanikiwa katika mambo yote nilio lituma shujaa msalaba ainuliwe mungu hawezi kulihalifu agano lake mungu hawezi kubadili neno lililotoka midomoni mwake kwa sababu neno likishatoka midomoni mwake hilo neno linakuwa limetumwa likafanye kazi fulani kwa kadiri lilivyonena na kwamba haliwezi kumrudia bure lazima lifanye ile kazi halafu anasema huwa linafanikiwa lazima lifanikiwe neno lina tabia lina sifa kuu ya kufanikiwa likisha tumwa haliwezi kushindwa na ndivyo ulivyo wewe uliyoumbwa kwa mfano wa mungu neno likitoka midomoni mwako haliwezi kurudi bure linaenda kufanya kazi uliyolituma ukizoea kumwita mtoto wako mjinga uwe na uhakika atakuwa mjinga uwe na uhakika atakuwa mjinga neno alirudi bure huwa <laughs> linafanya kazi iliyotumwa katika hali ya kufanyaji ya kufanikiwa mungu analinganisha hapa neno katika isaya hii hamsi tano mstari wa kumi wa kumi na moja analinganisha neno likitoka mdomoni mwake analinganisha na nini na mvua na theluji anachoongea hapa ni kwamba kama itatokea siku moja ukaiona mvua iliyonyesha inaanza kurudi juu <laughs> basi ujue kwamba na neno lake linaweza likarudi bure lisifanye kazi haleluya na lisifanikiwe lakini hakuna tukio kama hilo la mvua iliyonyesha ianze kurudi tena juu hilo tukio halipo mungu mwenyewe anakataa halipo mvua ikishuka imeshuka ardhi lazima inywe maji ianze kuchipuza Haleluya. shujaa shuja msaaba inuliwe sijui huwa unaongea maneno ya gani lakini ujue katika kinywa chako mungu ameweka huo uweza wa kuumba kwamba neno likitoka lazima lifanye ilichotumwa hilo ni somo lingine mungu ni mungu anayeshika maagano tunaposoma katika nehemia moja mstari wa tano na kwa kuwa mungu ni mungu anayeshika maagano leo taya miguu inataka kukujulisha ujue nguvu ya agano yako mambo yanakusumbua kwa sababu hujajua nguvu ya agano la mungu na wewe haleluya nehemia moja mstari wa tano nikasema nakusii e bwana mungu wa mbinguni mungu mkuu mwenye kuogofya mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake kwa hiyo unaona tabia mungu anashika maagano anashika maagano ni muhimu ukajua nguvu iliyoko katika agano na utaijua tu leo kupitia taa ya miguu wafalme wa kwanza sura ya nane wafalme wa kwanza sura ya nane mstari wa ishiri na mbili na wa ishirini na tatu wafalme wa kwanza sura ya nane mstari wa na ishirini na mbili na akasimama mbele ya madhabau ya bwana machoni pa mkutano wote wa israeli akaikunjua mikono yake mbinguni akasema e bwana mungu wa israeli hakuna mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini ushikaye maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote haleluya mungu ni mungu anayeshika maagano suleimani anamkumbusha hapa mungu kwamba yeye ni mungu anayeshika maagano na rehema hasa kwa wale watu ambao wanaenda mbele za mungu kwa mioyo yao yote yani wanaenda kwa uaminifu wanaenda kwa ukamilifu ijue nguvu ya agano mpaka hapo tumekwisha kuthibitisha vya kutosha kwamba mungu hawezi kuharifu agano lake lolote aliloliweka na kwamba mungu huwa anashika maagano haleluya ukisoma kitabu cha mwanzo sura ya tisa kitabu cha mwanzo sura ya tisa mstari wa kumi na mbili mpaka wa kumi na saba kuna agano pale mungu analifanya na nuhu baada ya uh, kumalizika garika mungu anaweka agano nimesema mwanzo tisa mstari wa kumi na mbili mpaka wa kumi na saba tunasoma habari za agano aliloliweka mungu na nuhu baada ya kumalizika kwa garika alimwambia anaweka agano kwa alama ya upinde wa mvua kuashiria kwamba hata kaa alete tena garika juu ya uso wa dunia ambalo litaangamiza kila kiumbe kilicho hai akamwambia nuhu uh, nitakapokuwa nikiangalia upinde wa mvua nitakumbuka agano langu kwamba sipasi tena kuangamiza kila kiendacho chenye uhai kwa garika haitatokea tena kwa hiyo akaweka agano kwa njia ya upinde wa mvua na hilo agano amelishika mpaka leo tangu lile garika la nuhu linaitwa garika la nuhu tangu lile garika la nuhu hapajatokea tena garika lililofagia dunia nzima hapajatokea ha, hapa garika ambalo limesababisha kila kiendacho hai kisombwe na maji hapana na utakuwa umejua ukiona mvua inanyesha alafu mara ukaona upinde wa mvua umetinga pale na uzuri wake mara moja ile mvua inaacha <laughs> yani haiwezekani mvua inyeshe yani haiwezekani upinde wa mvua utokee alafu mvua iendelee kumimina bwabw hakuna we si <laughs> ujaribu iki si kipindi cha mvua kuwa makini uangalie mvua ikiwa ina nyesha au wingu zito limetanda afu upinde wa mvua ghafla ukaingia mvua inyeshi tena haleluya mungu ni mwaminifu iko nguvu katika agano hili agano la upinde wa mvua liliweka wakati wa nuhu na mpaka leo amelishikilia kuna nguvu kubwa katika agano lazima uijuo nguvu iliyoko katika nini katika agano tunaposoma ha? tunaposoma injili eh, ile kama ilivyoandikwa na luka mtakatifu sura ya pili mstari wa ishirini na moja injili kama ilivyoandikwa na luka mtakatifu sura ya pili mstari wa ishirini na moja tunasoma habari za yesu kristo akiwa ameshazaliwa ni siku ya nane anapelekwa amesha ameshatahiriwa anapelekwa hekaluni siku ya nane ametahiriwa alafu anapelekwa hekaluni soma luka 2:21 ishirini na moja ili likuwa ni agano ambalo mungu aliliweka na nane na ibrahimu katika kile kitabu cha mwanzo sura ya kumi na saba mungu aliweka agano na ibrahimu kwamba watoto uzao wote wa ibrahimu wa kiume watakuwa wakitahiriwa inapofika siku ya nane tangu wazaliwe anakuja yesu kristo sasa ni uzao wa ibrahimu nguvu ya agano iliwataka mariamu na yusufu lazima wamtahiri yesu hakuna cha ja kusema huyu ukazaliwa kwa uwezo wa roho mtakatifu oh, huyu ni mwana wa mungu oh, huyu ni neno alikuwako kwa mungu ah -ah, agano <laughs> agano tayari nguvu ya agano ilikuwa inafanya kazi kwamba hata yesu ilimpaswa kufanyaje kutahiriwa haleluya shuja msaaba inulio yesu akusemehewa kutahiriwa kwa sababu amezaliwa ni mtakatifu kama vile ambavyo uh, ilikuwa inazungumzwa na malaika wakati anampasha mariamu habari kwenye luka moja kwamba kitakachozaliwa ni kitakatifu tatamiwa na ro agano liko pale pale anayezaliwa katika uzao wa ibrahimu mtoto wa kiume siku ya nane lazima tahiriwe iko nguvu katika agano iko nguvu kubwa kwa sababu gani mungu hajui hata siku moja kulihalifu agano ni mungu anayeshika maagano haleluya unaposoma kitabu cha samueli wa kwanza sura ya kumi na saba hiyo sura nzima ya kumi na saba ni habari unayoijua sana kwamba wafilisti na waisraeli walikuwa wamepanga vita na majeshi ya israeli yakuwa yakiongozwa na mfalme sauli kwa upande wa wafilisti majeshi yao yalijivunia shujaa mmoja jitu moja lililoitwa goliati vita vimepangwa mlima upande mmoja wako wa majeshi ya israeli mlima upande mwingine yako majeshi ya wafilisti katikati kuna bonde zimefika siku arobaini zimetimia siku arobaini vita ijapiganwa kinachoendelea ni sauri na majeshi yake ya israeli wanasikiliza matusi kutoka kwa huyo oliatbbasema nimekuambia nime ni sura ya kumi na saba ya samueli wa kwanza huyu goliati alikuwa akitoka kwenye kambi yake anaenda upande wa kambi ya israel anawatukana asubuhi anaondoka anawatukana anarudi tena jioni anawatukana kwa siku anawatukana mara mbili mpaka ile siku anwatukanamaabsu daudi alipofika akiwa ametumwa na baba yake mzee yese kwamba akawajulie hali kaka zake vitani kule aa, na aaje, ampe, vita, aje ampe habari vita inaendeleaje mpaka ile siku ya arobaini daudi anafika pale kwenye eneo la vita majeshi Israel ya israeli yakiongozwa na sauli walikuwa wametukanwa mara themanini <laughs> <Dozi laughs> mara themanini maana kutwa mara mbili na ile ilikuwa siku ya arobaini haleluya unaielewa hiyo habari daudi anafika nakuta uwanja wa vita husomeki ana apaelekei kama kuna vita akauliza unajua hiyo habari muda mwingi hapo mwisho wa siku anapelekwa wapi kwa mfalme sauli alipouliza kwamba kwani tatizo ni nini wanamwambia oh, kuna huyo mfilisti anatisha kama nini wakati tu wanamwelezea goriati katokea kumbe ulikuwa ni wakati wa dozi <laughs> daudi kafika pale wakati wa dozi ila ndo ikawa dozi ya mwisho <laughs> goliati anatokea anaunguruma pale na matusi yake ha. daudi akasema nyinyi <laughs> alafu alichoshangaa daudi majeshi yote yakakimbia amemwacha pale wamekimbia wote si ukasome sura ya kumi na saba ya samueli ya kwanza wote tena biblia inasema wakafadhaika wakaogopa wakakimbia wote wameingia kwenye mahema na kama ni israeli yote manayake na mfalme sauli alikimbia jemedari wa vita anayekimbia <laughs> anakimbia matusi <laughs> aleluya lakini daudi anawauliza nyiye no, kimbia. kwani mfalme amesemaje atakemua goliati anafanyiwa nini wale askari wakamwambia mfalme amesema atakemua goliati ana an, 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 zawadi mbili kwanza atamuoza binti yake pili yeye na nyumba ya baba watasamehewa kodi msikilizaji kodi inauma unajua mimi <laughs> nimlipa kodi huwa nalipa tu kwa sababu ni sheria <laughs> kodi na uma. sasa hapa daudi anapata ofa kwamba kumbe akimua goliati yeye na nyumba babake wanasemewa kodi akasema hii tenda mi naitaka nipelekeni kwa mfano akaenda kwa sauli akajieleza pale sauli akamwambia ah huwezi kupigana na huyu huwezi kabisa we ni kijana mdogo Kumbuka Daudi amekwenda pale katoka huko porini kuchunga mbuza, manyewe, mbuzi ananuka manyoya ya mbuzi huko mbele ya mfano. Alafu anasema anataka kumpiga Goliati. Sauli akamwona mtoto kichani ni akamwambia wewe we kijana mdogo sana uja hata kupigana vita. Eh? Alafu huyu Goliati huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Hiyo kauli ya Sauli inaonyesha kwamba wakati huo Goliati alikuwa mtu mzima sana sauli anaposema huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake Kwa sasa ujana umeisha anapigana vita ni mtu mzima anaelekea kwenye uzee sauli anamkatisha tamaa daudi daudi anamkumbusha sauli anamwambia asizimie mtu yeyote moyo kwa sababu ya mfilisti huyu asiyetahiriwa mfilisti asiyetahiriwa hana ruhusa ya kutukana majeshi ya israeli wala kumtukana mungu wa israeli somo linasema ijue nguvu ya agano hapa kulikuwa na watu wawili tofauti yuko sauli ambaye hakukumbuka agano la mungu na israel alafu yuko daudi aliyekumbuka agano la mungu na israel mungu alishaagana na israeli akaweka agano kwamba hakuna mtu yeyote asiyetahiriwa ambaye atakuwa na haki ya kuwatukana wana wa israel lilikuwa ni agano aleluya maana nakwambia soma bibilia liko agano aliagana nao kwamba mataifa yasiyotahiriwa hawana ruhusa na hawana haki ya kuwatukana wana wa israeli na kwamba wana wa israeli hawatatukanwa na watu ambao nini hawajatahiriwa haleluya daudi anamwambia sauli wewe unasahau tumetahiriwa sisi na unasahau kwamba huyu mfilisi hajatahiriwa hapasi kututukana huyu hawezi kuendelea kututukana sisi ambao tumetahiriwa we niachie mi niende nikamkungute sauli bado anamkatisha tamaa daudi lakini nikufupishia habari ni kwamba hatimaye daudi alikwenda haleluya daudi anakwenda kumkabili nani anamkabili Goliath. sauli amejitahidi kumpa mavazi yake si mavaz yakesaupan akasemia yawezi bwana wewe niache tu akapita kwenye kijito akaokota mawe yake matano biblia nasema alikuwa ni mawe laini haleluya huko Eh? siku hizi kumezuka tabia ya jiwe moja tu kujitukuza jiwe la unabii mimi nabii, mimi nabii mawe matano kwa pamoja ndio yatamua goliati makanisani mnisikie sio jiwe la unabii peke yake daudi aliyokota mawe matano aliokota jiwe la mitume aliokota jiwe la wainjirisi aliyokota jiwe la wachungaji aliokota jiwe la walimu akaokota na jiwe la manabii ndio anaenda sasa kumkabili goriat kanisa la leo limeegemea kwenye jiwe moja yaani mtu akiwa nabii basi mawe mengine anaona hayafai mawe mengine hayana kazi sio kweli ndio maana kanisa linapigika sana sasa hivi milango ya kuzimu imeingia kanisani Ha? yesu mwenyewe alisema mimi ninalijenga kanisa juu ya mwamba ambalo milango ya kuzimu italishinda leo tunashuhudia kanisa likishindwa na milango ya kuzimu leo tunashuhudia milango ya kuzimu ikilishinda kanisa kwa sababu ya kiburi cha mawe moja moja jiwe moja moja yaani likitokea ilo moja na bibasi wengine wote hawasikiki kumpiga goliati tunahitaji mawe yote matano yawe mkononi haleluya daudi anakwenda akiwa anazingatia agano kwamba huyu ni mfilisti asiyetahiriwa hapasi kuwatukana waliotahiriwa ni agano lina nguvu kwa nguvu ya agano daudi akampiga goliati na akamwangusha na akamuua biblia inasemaje wafilisti wote walipoona shujaa wao wameanguka walikimbia yule aliyejulikana kuwa shujaa akafa kifo cha kilofa hakupata hata mazishi aliyostahili ameozea pale nguvu <laughs> ya agano ijue nguvu ya agano ninakwambia ilikuwa ni nguvu ya agano iliyomwangusha goliati daudi alijua nguvu ya agano kwamba mfilisti asiyetahiriwa hana haki ya kuwatukana kuwa majeshi ya mungu wa israeli israeli ambao wametahiriwa nguvu ya hilo agano ndio ilimsukuma daudi akaenda kwa ushujaa akaenda kwa ujasiri kumkabili nani Goliath. sauli ambaye hakuwa anajua agano likoje agano wamekaaje na mungu katika eneo hilo la kutukanwa na nayetukana ni nani hakika hakuwa na ujasiri hakuweza kuijua nguvu ile lakini nguvu ya agano ndio iliweza kumuua goliati shujaa msalaba ainuliwe unaye goliati anayekusumbua unaye goliati anayekutukana sana unaye goliati anayekudhalilisha sana unaye goliati anayekukatisha tamaa hapa na pale swali taya miguu inauliza katika il eneo la huyo goliat kusumbua unalijua agano la mungu na wewe unalijua agano nguvu ya agano ndio itakupa wewe kumpiga huyo goliati na asionekane tena shuja msaaba inuliwe ijue nguvu ya agano nguvu ya agano ndio ilimwezesha daudi kupambana na Goliath alipozingatia ya kwamba mtu asiyetahiriwa hawezi kuyatukana majeshi ya israel Wewe je huyo goliati wako unalijua agano na mungu likoje una jua alichosema mungu kuhusu ile eneo iko nguvu katika agano iko nguvu ya kumwangusha goliati katika agano iko nguvu ya kumuua goliati katika agano iko nguvu ya agano ijue nguvu ya agano shujaa msalaba ainuliwe unaposoma katika kitabu cha waamuzi sura ya kumi na moja waamuzi sura ya kumi na moja ina habari ya mtu aliyeitwa yefta mgileadi yefta huu yefta alikuwa anatumwa na mungu kwenda vitani katika uh, wakati huo kuwakomboa israel kwa maadui zao yefta alipojiangalia akajiona ni mtu mnyonge ambaye hakupaswa kutumwa katika kazi kama hiyo ya kwenda kwenye hiyo vita kwa hiyo akaweka agano na mungu katika nadhiri akasema ukiwatia mungu ukiwatia maadui zangu mikononi mwangu nikashinda hiyo vita nitakapokuwa nikirejea kutoka vitani chochote kitakachotoka cha kwanza kuni laki nitakitoa kuwa sadaka ya kuteketezwa wakakubaliana na mungu kwamba itakuwa hivyo <laughs> yefta akaondoka akaenda vitani akashinda vita mungu akawatia maadui zake wote mkononi mwake kaua kila adui anarudi sasa kutoka vitani anafika eneo la nyumbani kwake cha kwanza kutoka kumlaki anaona ni binti yake anatoka anacheza kwa anapiga matari anapiga filimbi baba amerudi kutoka vitani sio tu binti yake ndio mtoto wake pekee katika mstari wa thelathii na tano wa waamuzi sura ya kumi na moja biblia inasema ikawa alipomwona yani alipomwona binti yake huyu yefta akayararua mavazi yake akasema ole wangu mwanangu umenitweza sana nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao kwa kuwa mimi nimemfunulia bwana kinywa changu nami siwezi kurejea nyuma haleluya binti yake akamjibu akamwambia baba kwa kuwa ulimfunulia mungu kinywa chako kwa maana kwamba uliweka hilo agano uliweka mapatano na mungu imekupasa kufanya kama ulivyoagana na mungu kwa maana kwamba imekupasa unie mimi kuwa sadaka ya kuteketezwa halo nguvu ya agano ijue nguvu ya agano baba yake akasikitika sana binti akasema hapana lazima utekeleze kwa sababu ni agano ila kabla hujatekeleza kabla hujanitoa kuwa sadaka ya kuteketezwa ni ruhusu kwanza niende huko milimani kwa miezi miwili nikauombolezee uwanawali wangu maana alikuwa hajamjua mume ni bikira akamwambia baba yake nipe miezi miwili ya kwenda kuomboleza alafu nitashuka utanitoa sadaka akawapata wanawali wenzake wakamsindikiza huko milimani wakakaa miezi miwili akateremka kwa hiari yake bila watanzania mnasema bila shuruti akaja mbele ya baba yake akaambia aya nitoe sadaka jenga madhabahu yafta akajenga madhabahu akamfunga binti yake kwa kamba akamlaza juu ya madhabahu akateketeza ijue nguvu ya nini ya agano yako maagano mengine wewe labda uliweka na mungu hizi anakuumiza kwa sababu ujatekeleza <laughs> uja iko nguvu kwenye agano lazima uijue hiyo nguvu ambayo ilimfanya hata binti wa yefta amhimize baba yake kutekeleza agano aliyoliweka na mungu amtoe kuwa sadaka kuteketezwa kwa sababu ni agano iko nguvu katika agano na unapaswa kuijua hiyo nguvu shuja msalaba ainuliwe walikuwepo familia fulani huko mkoani mkoa kilimanjaro hii habari iko mkoa wa kilimanjaro ni miaka ya nyuma kidogo mingi miongo kadhaa labda miongo minne hivi au hata mitano kuna wakati kwenye eneo fulani kulikuwa na njaa ile kitu tunaita njaa kwamba chakula kilikuwa kipatikani kwa urahisi katika familia moja ukoo fulani huo wakaenda kuuliza kwa miungu kwenye matambiko kwamba wafanyeje ili ile njaa iondoke unamjua shetani baba wawanga mm, siyu na ni nani tu huyu anaongea kwenye kibuyu wakaambiwa kwamba inabidi wamtoe mtoto mmoja mchanga kulikuwa na mtoto mchanga kwenye familia wamtoe mtoto mchanga wampeleke porini wakamwache huko waondoke hebu fikiria na awe mtoto wa kiume na kweli wana mtoto wa kiume wakasema kuliko tuendelee kufa na njaa atuelewa hata chakula kinapatikanaje wakabeba huyo mtoto mchanga sio alikuwa na miezi mitatu sio minne wakaenda wakamtupa porini wakaondoka wakarudi nyumbani sio aliliwa na simba sio alifanywaje kiumbe asiyekuwa na hatia anatupwa porini lile likawa ni agano na miungu kwamba miungu ipelekewe mtoto porini atupwe porini kilichoendelea katika familia ile kila mtoto wa kiume anayezaliwa anakufa lilikuwa e, ni agano kwamba wao hawahitaji nini yule kwa hiyo yu, kila mtoto wa kiume aliyezaliwa katika ile familia alikufa ni mpaka mwaka elfu mbili na kumi na tisa mmoja wa katika ile familia aliokoka ni binti akaanza kufuatilia hiyo habari akakuta kumbe watoto wa kiume katika familia yao na ukoo ule huwa hawaishi kwa sababu kulikuwa na ilo agano kuna mtoto wa kiume alitupwa porini ili kujinusuru na njaa huyu binti alikuja mispa kuomba msaada tukafanya maombi ya toba kutubu juu ya lile agano na kulitengua kwa damu ya yesu hapa ninapoongea kuna watoto wa kiume wamezaliwa wengi tu kwenye huo huko kuanzia huo mwaka elfu mbili na kumi na tisa kwa sababu ilikuwa linatokea kwenye ukoo mzima una watoto wa kiume kila mtoto wa kiume anayezaliwa anakufa wa kike wanaishi <laughs> kwa miaka ila hadi sasa waliozaliwa baada ya yale maombi ya toba na kutengua agano lile kwa damu ya yesu wanaendelea kuishi ijue nguvu ya agano alikuwepo mtu mwingine alikuja mispa akasema yeye katika, katika familia yao watoto au yeah, ni watoto bado kwa sababu ni wamezaliwa na baba na mama watoto wakifikia umri wa miaka kumi na saba wanakufa na watakapokufa inakuwa siku ya alhamisi akasema sio alhamisi siku ya jumatatu <laughs> siku ya jumatatu mm yani alizaliwa wa watoto saba katika hiyo familia watoto saba wa kwanza akatimiza miaka kumi na saba akafa siku ya jumatatu aliyefuatia alipotimiza miaka kumi na saba akafa siku ya jumatatu aliyefuatia wakafa wanne kwa utaratibu huo akitimiza miaka kumi na saba jumatatu itakayofuatia baada ya kutimiza miaka kumi na saba Anakufa. <laughs> sasa kukawa kumebakia ni wanne wameshaondoka si ndio wamebaki watatu huyu wa mwisho sasa anajua kwamba kuna wawili hapo katikati <laughs> akakimbia mispa haraka akasema jamani sisi kwenye familia yetu kuna hiki na hiki na hiki watu wanakufa wakifika umri wa miaka kumi na saba na inakuwa lazima ni siku ya jumatatu sasa mimi hapa mbele yangu kuna wawili huyu huyu mwingine huyu ndani ya miezi minne ijayo anatimiza miaka kumi na saba kwao ataondoka tu tukawambia hapana madamu umepata ufahamu haondoki sisi wacha tumuulize mungu kilikuwa ni kitu gani kwa sababu hapo kuna agano tukaingia kwenye maombi tukamsii mungu yalikuwa maombi mazito hayakuwa ya kitoto maana hilo jambo sio la kitoto mungu akatufunulia akasema hii familia mab, yani mababu zao waliwahi kuweka agano kwenye madhabahu za kipepo kwamba watakuwa wakitoa watoto kwa ajili ya ibada za kuzimu wakitimiza miaka kumi na saba haleluya ijue nguvu ya agano familia ile iliingia agano bila kujijua mababu huko nyuma walitoa waliweka agano kwamba mtoto atakayezaliwa kwenye familia hiyo akitimiza miaka kumi na saba anatolewa kwa, kwa, kwa mizimu ili kukidhi ibada za kuzimu na iwe ni siku ya jumatatu <laughs> ijue nguvu ya agano tukaingia toba kwa ajili ya lile agano tukatengua lile agano kwa damu ya yesu tukachora mpaka unajua uh, ukisoma kitabu cha hesabu nafikiri sura ya kumi na sita sijui ile uh, haruni baada ya ile tauni kuwa kubwa sana katika kambi ya israel haruni alienda alichukua chetezo akasimama kati ya waliokuwa wamesha kufa na tauni na walio hai akafukiza chetezo akasema naikataza mauti kuvuka kutoka upande wa waliokufa kuwafikia walio hai tulifanya ibada ya namna hiyo sisi chetezetu ilikuwa ni damu ya yesu tukasema tunasimama kati ya wale ambao wameshakufa kufa katika agano hili na hao ambao wako hai tunafukiza hapa damu ya yesu tunapuliza hapa damu ya yesu mauti haitavuka tena kutoka upande ule na kuwafikia aa walio hai haleluya shujaa msalaba ainuliwe ijue nguvu ya agano baada yale maombi <laughs> huko kijijini kwa kwa babu yao na bibi kulitokea kitu cha ajabu walikuwa wanakufa bundi mlangoni wengi yaani wakiamka asubuhi kuna lundo lwa bundi wamekufa baada ule <laughs> mlolongo wa bundi kufa mlangoni yalitokea hiyo siku ni mchana kabisa yakaonekana majoka makubwa yanatoka kwenye dari ya nyumba ya yule babu na bibi majoka makubwa matatu yanateremka kutoka kwenye dari ya nyumba wanayoishi watu majoka yale yakapita kwenye yani yaliteremka kutoka kwenye dari yakashuka chini yakapita mlango wakapita mlang, mlangoni kwa mlango wa ile nyumba wakatoka nje wale majoka watatu wakatokomea porini ikawa ndio mwisho kumbe ile ndio ilikuwa mizimu iliyokuwa inakula wale watoto kila anayetimiza miaka kumi na saba ikifika jumatatu yake lazima afe ijue nguvu ya agano ile familia sasa iko salama yule aliyekuwa anaka, anakaribia miaka kumi na saba mwaka huo tulipofanya maombi ana miaka yake ishiini na mbili sahizi anaishi na wale wengine na kadhalika na kadhalika ijue nini nguvu ya agano sujaya msalaba ainuliwe <laughs> uwe mwangalifu inawezekana kuna agano linakutafuna naagano halijui kukosea lina nguvu lazima litekeleze unakuta kwenye familia mtu sijuu haponi pumu natoa tu mfano inawezekana kulikuwa na agano kwamba ili mpate utajiri kwenye familia hii lazima mtu aumwe pumu iko nguvu lazima uijue katika nini agano mwaka elfu mbili na kumi na nne Hmm? sienda kwenye mwaka elfumbili na kumi nanne unaweza ukaona lile agano ambalo mungu aliagana na ibrahimu kitabu cha mwanzo sura ya kumi na tano kitabu cha mwanzo sura ya kumi na tano mstari wa kumi na nne mpaka wa kumi na tisa mungu anamwapia abrahamu katika kwa agano kwamba ile nchi atakuja kumpa yeye na atarithisha na uzao wake lakini <laughs> uzao wake utaenda utumwani katika nchi ya kigeni watateswa huko kwa muda w miaka mia nne baada hiyo miaka mia nne bado mungu atawarudisha pale na kuwarithisha ile nchi aleluya ninachotaka kukuambia taa miguu uzao wa ibrahimu ambao ni taifa la israel hakika walirudi katika ile nchi baada ya kuwa wametoka kupitia yakobo wakaenda utumwani kwa kuanzia hawakwenda kama watumwa walienda kwa sababu ya shida ya chakula kulikuwa na njaa dunia nzima wakati yusufu ndo alishatangulia kule wamemuuza lakini amekuwa waziri mkuu ndio anayehifadhi chakula yakobo amebaki kanani na familia yake ya watu sabini wakaenda unaijua hiyo habari wa wakaenda kule hatimaye wakawa ni watumwa wakaanza kutumikishwa na wamisri kwa muda miaka mia nne <laughs> sawasawa na neno la bwana lakini agano la mungu na ibrahimu ilikuwa wale lazima warudi baada ya huo utumwa na warithishwe ile nchi na mungu anataja mipaka yake Wee soma kitabu cha mwanzo sura kumi na tano hiyo mistari ndiokupa wa kumi na nne mpaka wa 19. na tisa mungu anataja mipaka yake hwakurudi baada ya miaka mia nne kihivyo siku ile mungu anaongea na musa kwenye kichaka kilichokuwa kina waka lakini akiteketei akasema nimeshuka kuwaokoa wana wa israel ilikuwa imetimia miaka mia nne baada ya pale ilifuata miaka thelathini ya mapigo kumi <laughs> somabiblia yako vizuri mapigo kumi yal yalikuwa atoke leo na kesho na yalichukua miaka thelathini tunajuaje soma kutoka sura ya kumi na nne inakwambia ikawa mwisho wa hiyo miaka mia nne na thelathini majeshi ya israeli yalitoka misri kwayo miaka thelathini ile ni ile mapigo lakini ongeza miaka arobaini ya kutembea jangwani kwa baada ya miaka mia nne sabini wanarudi wanarithishwa ile nchi kwa sababu ya nguvu iliyoko katika agano haya hapo katikati sasa israeli wameondoka wamekimbia wameenda huku wametawanyika duniani nini na nini lakini hatimaye sasa wanarudi kwenye kwenye nchi yao hapo katikati kuna vipande vya ardhi vilichukuliwa na siria ikiwemo kile kipande cha muhimu kabisa cha vilima vya golan vilima vya golan ambako mto yrdan una chanzo chake chanzo cha mto ni kwenye vilima vya golan ikachukuliwa na Syria. lakini juzi, juzi hapa tunajua kwamba vilima vya golan vimerejeshwa kwenye umiliki wa israel ni agano ili siyo swala la kisiasa ndugu We acha kupiga kelele habari ya siria o oh, tisi tunawaunga mkono siria warudishiwe vilima vya golan ni vya kwao sio vya kwao agano la mungu na israel ni kwamba vilima vya golan ni mali ya israel ninajua kwamba serikali ya vatican inataka vilima vya golan virudishwe kwa nani kwa Syria ushauri na onywa kwa serikali ya vatican vilima vya golani ni mali ya israeli kwa agano la mungu si swala la kisiasa wala msipoteze muda kujaribu kuwatetea siria wapewe hicho kipande cha ardhi agano la mungu linauwapa israeli vilima vya golan shujaa wa msalaba ainuliwe nguvu ya agano yaani mtakwenda huko mtakwenda kule nguvu ya agano iko pale pale Hallelujah nilikuwa nakwambia habari kuhusu mwaka elfu mbili na kumi na nne ilikuwa tarehe kumi na tisa novemba majira kama ya saa nne hivi na nusu asubuhi nikiwa hapa morogoro nimekwenda kufanya manunuzi kwenye supermarket moja inaitwa Murad. nikiwa pale nikapokea taarifa kwa simu yangu mtu ananiuliza simu imeilia mtu ananiuliza wewe ni sabina gereja nikasema ndio ninakupa taarifa innocent amefariki innocent ni mzaliwa wangu wa kwanza kwa huyu aliyekuwa anapiga simu ni mtu katika ofisi aliyokuwa anafanya kazi ananipa taarifa ya msiba nikamuuliza amefariki kwa namna gani amepata ajali au nini akasema hapana amefia usingizini alfajiri ya leo mke wake aliona tu haamki kwenda kazini kujiandaa kwenda kazini kumbe walivyoita daktari na nesi waje wamwangalie wakakuta alishaondoka sasa mama tumekupigia tunakuuliza tumlete lini mayake hiyo yeye anaongea kutoka salam mwanangu alikuwa anafanya kazi nikamwambia nitakupigia nahitaji kutulia ndipo nijue kama mnamleta lini na mipango yote ya mazishi kikamilika nitawajulisha ofisi hakuna shida niko supermarket. <laughs> nafanya manunuzi nikawa kama hezekia nikageukia ukutani kwenye ile supermarket. nikasema mungu umesema shukuruni kwa kila jambo ninakushukuru kwa taarifa za msiba huu umelifanya lililo kupendeza umevuna malimbuko yako kwa sababu huyu ni mzaliwa wangu wa kwanza ni malimbuko umechukua malimbuko yako jina lako nalibarikiwe sasa naomba tuingie agano mimi na wewe jehova mungu akaniuliza unataka agano la namna gani nikamwambia katika ili katika huu msiba tunaingia agano kwamba aliyefiwa ni wewe mungu sio mimi kwa hiyo ninauvua msiba ninakuvika wewe wewe ndio umefiwa mimi uniache kama nilivyo niwe sijafiwa Mungu tunakubaliana jua hili agano. <laughs> Akasema tunakubaliana ni agano. Mimi ndio nimefiwa, wewe hujafiwa. Nikasema ninakubariki Mungu, asante. Nikaendelea kununua vitu nilivyokusudia kununua. Nikafika kwenye kaunta ya kulipa. Yule kijana akaniuliza mama, mbona nimesikia kama kuna habari ya msiba? Ni msiba wa nani? Nikamwambia kwa sababu ile familia tunafahamiana ni wale vijana ile supermarket ni marafiki na watoto wangu nikawambia innocent amefariki yule <laughs> kijana ali, tem, yani ni kama nimemtegua macho miguu kama inat akasema mama innocent amefariki bado una nguvu hivi nikasema amefiwa mungu nimeingia gano na mungu nikalipia vitu nikaondoka sasa hiyo siku nakumbuka ilikuwa nipite mjini Uh, katika maeneo kadha yenye kutoa huduma za ku, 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 email na nini na nini kwa sababu kuna watu watatu walikuwa wameniomba mimi niwe rfr wao walikuwa wameomba masomo ya phd nje kao niwaandikie barua za kwenye kupeleka kwenye hivyo vyua kwamba ninawafahamu na nina, nini na uwezo wao wa kimasomo ni mkubwa unajua hayo mambo nilienda nikaandika tu vizuri hizo barua zikachapishwa kwenye stesh, pale mwabi stationary nikaweza kutuma zile barua nikaziskani nikatuma vizuri kabisa sasa ikaingia simu yule kijana wa pale mwabi akasema wakati naongea na simu akanisikiliza sikiliza nikakata akasema mama umefiwa nikamwambia innocent amefariki aliyefiwa ni mungu <laughs> hakunielewa nikaondoka nikasema kabla sijafika nyumbani lazima nile chakula vizuri nikaingia kwenye mgahawa mmoja nikaagiza chakula ninachokipenda sana mishkaki <laughs> nikaambia yule kijana choma vizuri ya leo choma vizuri sana nikala mishkaki nikanywa maji nikanywa na soda nikaenda kwenye stendi nikapanda daadala nikafika nyumbani nikamuuliza mamangu umekula akasema sijala nikamwandalia chakula akala nikamwambia umeshiba e. umeshiba ndio utahitaji kula lini akasema mpaka saa mbili usiku nikamwambia wako innocent hayuko duniani wili tu hapo jibu la mama akasema jivike nguvu kwa sababu wewe ndio wa kujibu maswali ya watu wote wanaokuja kwenye huo msiba jivike nguvu nikamwambia mama uwe na uhakika iko nguvu kwa sababu niko kwenye agano na mungu tunakaribia kumaliza kipindi chetu lakini ngoja nikufupishie huu shura. msiba ukaendelea shida iliyojitokeza ni kwamba waombolezaji walikuwa wanakuja msibani wanamtafuta mama mfiwa hawamjui wanashindwa kumtambua mfiwa ni yupi wakiuliza jamani tunamtafuta mama ake innocent wanaambiwa yule kule anakaribisha wageni yule kule anasimamia mapishi yule kule maana wanategemea wamkute huyu mama aliyefiwa na mwanawe wa kwanza wamkute kwenye godoro amelala sebuleni anapepewa anapewa asprini na valiamu amefungwa huku kichwani kwamba kichwa kinamuma hakuna agano alifiwa mungu sio mimi nilimwambia mungu akikisha akili timamu uwe wewe ndio umefiwa sio mimi ikashangaza watu nataka uijue nguvu ya nene ya agano msiba ukaendelea hawamwoni mama mfiwa amelala kwenye godoro wanampepea anammeza spri kichwa kinamuma hakuna mama naye uko tuku kwenye shughuli na wageni nani karibuni mtu akija pale akianza kulia mimi ndio nilikuwa nambembeleza ijue nguvu ya agano siku ya kwenda kuupanda ku, ku mwili kule kola <laughs> usiku ule kabla mungu akanisemesha akasema sabina nimekuandalia mkutano mkubwa wa kuhubiri neno langu uhitaji kibali cha polisi wala kuweka matangazo ile ibada ya mazishi ilifanyika katika uwanja wa mpira wa ule mtaa wetu mimi ndio nilikuwa mhubiri kwenye hiyo ibada maana mungu ameniambia ameniandalia mkutano watu walisikie neno na alinipa neno kuhubiri ilikuwa isaya amsini nne mstari wa kumi siwezi kusahau milima itaondoka vilima vitaondolewa lakini wema wangu hautaondoka kwako wala agano langu na amani nililo agana nawe halitaondoka asema bwana nikahubiri uwanja ulinyamaza kimya kwanza waliposikia mc anasema tunamkaribisha mama wa marehemu kwa ajili ya kutulisha neno watu wakasema mechanganyikiwa huyu mama marehemu ataongea hapa wakaniona nimesimama nikahubiri injili ya moto unaelewa injili ya moto nilihubiri injili ya moto nikawa nasikia watu huko kwenye mahema wanasema tunamtaka mungu wa huyu mama tunamtaka mungu wa huyu mama inawezekana wapi haleluya nguvu ya agano niliingia gano na mungu kwamba umsiba fiwa wewe sio mimi wakati nimemaliza kuhubiri mchungaji wangu na askofu akautangazia umati akasema sina cha kusema siwezi kuharibu ujumbe huu suja msalaba ainuliwe nakumbuka tulipotoka kola kuupanda ule mwili mtoto wangu wa mwisho akanifuata akaniambia mama akaongea kiingereza mama dumifeva nikamuliza unataka fever gani akasema naomba kukuona ukilia <laughs> naomba kukuona ukilia nikawambia mwanangu haiwezekani niko kwenye agano mungu ndio kafiwa mungu analia huko kivyake niko kwenye agano mwanangu hata mchoze uwezi ukatoka ijue nguvu ya agano mpendo wa msikilizaji hicho kilikuwa ni kipindi cha taa ya miguu hiki ni kipindi ambacho huratibiwa na huduma ya ministries yenye makao yake makuu mispa nyumba ya sala kwa mataifa yote sanga sanga morogoro tanzania ambako tunakukaribisha kila siku ya jumapili saa 4 ya kujifunza neno la mungu kujibu maswali yako ya kibibilia kukufundisha namna ya kujisimamia katika maombi shujaa wa msalaba ainuliwe tukikuaga kutoka studio hizi za okoa fm Radio 106.3 ni msimamizi wa kipindi mwinjilisi godfrey bakuza na mimi sabina gereja tukisema maranatha bwana anarudi